msiba alafu tunaenda tunamzika. Nyinyi uko taratibu wenu ukoje? Sisi zamani kabisa utaratibu wetu kuanzia nchi zetu za zamani, mtu akifa tulikuwa tunafunja nyumba yake ile aliyefarikia na hama na mwajabu. Lakini serikali akagundua, akasema kwa nini mnaacha mtu? Wanyama wengine kama fisi, machui wanakula ile nyama, alafu si wanazoea kukamata nyie nyie. Fukieni mtu, bila hiyo tutawafuka. Tukawa tuna akifa leo tunamzika. Sawa. Paka leo tunamzika tu mtu akifa. Lakini ya mwani tuhami. Unamzika mbali, maeneo ya mbali huko. Ndio. Aha, hapo sawa. Sawa. Na nyinyi maeneo hapa nimeangalia kwenye kitu kwa maji. Maji tu ndio inatuletea shida, tunanunua kwa hawa wa mburi. Maana wao si wanabeba na mafuta yao wanaleta. Tuambia kama mnataka maji ya kununua iko. Tunachukua canings 1000. Ile lita 20. Ndio maana leo bawa mtusaidie shilingi ya kuchukua maji. Maana ile mtusaidia, tumechukua maji tukatumia na wenzetu. Maana mfano kama ile hela ya kuu, ile ambayo tunaacha kwa shilingi ile, huwa umetumia kwa nini? Unga tunachukulia unga na maji ndio ile inasaidia. Okay, sawa. Nyinyi ndio mlijipangia au serikali ndio ilipanga? Sisi wenyewe tunajua tukajipanga. Maana serikali wanajua tuko sehemu tunakaa kundi kundi. Basi wao wanatupa huduma tu ya